Nasema badala ya kuchukua Biblia uende naye katika Kenya Kwanza, toka kwenda peke yako. Nasimama na chama ya Kenya Kwanza au UDA, tuonane na wewe kwa kiwanja. Mwingi mwisho, wamesema Kenya ni kampuni ambayo kuna hisa, ati wengine wakuna hisa mingi zaidi, wengine wana kidogo, wengine hawana. Swali ni kwamba kama kuna Wakenya ambayo hawana hisa, wanafanya nini Kenya? Wanafanya nini Kenya? Kama hatuna hisa, unatutoza ushuru ya sababu gani? Unasema tulipe 3% ya pesa yetu na nyumba waweze kujengea sisi. Tumesema ikiwa kama nyinyi mnasema mambo ya hisa, na tunataka Bwana Ruto atuambie mimi kama yeye anaunga mkono mambo ya Bwana Gachagua. Bwana Gachagua ndiye naibu wake. Ukisema ya kwamba Kenya ni kampuni, basi sisi tutakushtaki, tunaenda kwa Umoja wa Mataifa, tuseme tunataka self determination. We cannot be treated like second class citizens, but only those who voted for Kenya Kwanza are entitled to employment and entitled to services by this government. If that is the case, then the rest of Kenyans will ask for self-determination. Tumesema hao watu wamedhulumu Kenya zaidi. Kila siku wako kwenye runinga, wanapiga kelele, wanabweka. Wanabweka kwa Kenya. Sisi kama Wakenya hatuwezi kutishwa. Hatuwezi kutishwa. Kwa hivyo kama nyinyi mnataka mazungumzo, tulisema mwezi moja. Sasa imebaki siku 14. Siku 14. Kama yule kamati ya Otiende na yule mwenzake haijawezi kupata suluhisho kwa mambo matatu. Mambo ya gharama ya maisha. Pili, mambo ya saba. Na tatu ni mambo ya vyama ziwe huru. Tutarudi uwanjani. Na uwanjani sisi hatuwezi kutishwa.